Excuse kidogo. Mbona kwani uko lost? Umekuona like umesimama hapo hivi like for so long. Return? Jane Hiram. Like narudi hivi shule. Nivenye tu niko nimeketi hapo hivi bishti yangu akanibo. Bruh. Hey. Got it. Mimi naenda huko. Ndio. So like, unaweza mind kwa manzi yangu. Unajua niko single. Siko single. Eh? Siko single. Sambona. Uwezi dai kuacha boy wako for me? Risaki. Gari. Ana skate. Never is perfect. Bonga leo outfit yangu niambia masi uko cute. Oh! Wow! Sijafata. Sisi ende kwa nyasi. Sambona like una walk away. Una tatu kuniachanisha tu hapo hivyo tu kani nimesimama. Mama ni crazy. Unioni po? Nyama macho zangu ni red. Betwe ni. Hey, got it. Shit. Tony first year, come in, man. Friend. Fuck. Kumbe mwa first year naweza kuwa kitu kama wewe. Mwambie hapa kuna kavida karega, eh? Walai. Ah, lakini umenibo, wacha niende shule. Sitaki story zako. So, msemaje ni have your number, maybe. Hapana, nisemu kona mtu. Siba tunaweza kuwa mabeshti. Maybe boy wako akiku heartbreak, unakuja kwangu na kuhug. Hawezi. Hawezi? Ama ni kuhug usikie venye nitakuwa na kuhug. Kama kusha. Unafanya course gani? Mimi nafanya IT. Na wewe? BM. Business management. Wow. Nafanya business management? Kisti nafanya hiyo? Mimi ana sijui. Eh? Nikani. Sasa basi uko na manage my businesses. Bidhebu rate. Gari! Don't fit yangu ya. Nakaja. Perfect. As in 1 to 10, unaweza ipia? Got it! 5. Ah, fuck. Na vio nimeona leo na wakunyo. Uko shua? Sambona, ngalia tumetoka huko, tumekuja tu pole pole. Situ simame tu hapa unipe tu story. Naona tumeboyeka. Mi naenda huko chua. Kufanya nini? Kubishitanga. Bishako wapi? Boy, ama dem. Nice. Siendi uko chini kabisa hapa. Alai. Stonde hivyo kijani basi. Sina kwambi kisi. Tunaweza enda to chill na to watch movies maybe. Ama ni have your number maybe nita kukol maybe weekend. I'm not. Niko na simu, iko na Netflix. For real. Emotional damage. Mbona? Nataka kuni outbreak kama manzi yangu aliniambia na kona dick dog. Sure. Pia nataka kuni outbreak. Si manzi yangu. I thought you will be mine. I can't. It's out. Mini hat. Mbili ni punch? Ati punch. Lipishanga 300. Picha moja. Tuweza pigwa naye? Aoni. Utaki? Tuweza pigwa naye? Utaki? Sawa basi. Majitu huku ujuni? Mifresha tu kama mimi. Bro ni sekondia. Unaje nipige ama? Amesema hataki kupigwa picha na mimi.